ni Katonda, ni mjasiriamali, niko Kahama, ni mkurugenzi wa St. Marcus Open School, chuo cha kuelimisha masuala ya uchumi na ujasiriamali. Kwa hiyo niko hapa na naomba tu uweze kufuatilia somo hili. Inawezekana umezaliwa kijijini kabisa au mjini kabisa, lakini maisha ya pale nyumbani ni duni. Maisha ya pale nyumbani hayafai. Unaweza ukawa tajiri, haijalishi ni wapi ulipotokea. Na inawezekana hapa kuna watu naozungumza nao, inawezekana wamekata tamaa. Wanaona njia haipatikani. Wanaona hakuna pa kuanzia wala chochote cha kufanya. Achana na hayo, inawezekana. Sasa niombe nikueleze kanuni za msingi au njia za msingi zitakazokufanya uweze kuwa tajiri hata kama umezaliwa familia ambayo ni hoihae, familia ambayo haina kitu. Jambo la kwanza ambalo utatakiwa kulifanya ni kutengeneza tabia na mazingira yatakayokufanya uwe tofauti na ukoo wako. Maisha hayo waga yanatengenezwa. Mimi niko hapa nazungumza na wewe, nimetengeneza tabia ya kuzungumza kwa maana ya kufundisha masuala ya uchumi na ujasiriamali. Nimejitengeneza hata kama ni kipaji changu, lakini bado nimetengeneza. Wewe unataka ujitengenezeje? Ni kitu gani unaweza kufanya utengeneze? Kwa hiyo cha kwanza kabisa, hakikisha unatengeneza mazingira. Mazingira ni yapi? Nataka nikwambie kitu chochote, utajiri na kitu chochote kinaigwa. Unaiga tabia. Ni tabia gani hizo? Unajua matajiri wana tabia gani? Na ndio maana ukifuatilia kwenye YouTube yetu ya Katonda Online TV utaona nimefundisha vitu vingi. Lengo langu kubwa nataka tu nikwambie kwamba unaweza kuwa tajiri, haijalishi ulikotokea ni wapi. Haupimwi, mafanikio yako hayapimwi kwa sababu ya ndugu zako, familia yako. Mafanikio yanapimwa na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio utayapima mafanikio yako. Kwa hiyo tengeneza tabia. Ziko tabia ambazo lazima zitengeneze ili uweze kuwa tajiri. Kwa hiyo ja kwanza ni kutengeneza tabia. Utengeneze tabia za kuwa tajiri. Lakini kanuni ya pili ambayo inaweza kufanya uweze kufanikiwa, fanya kazi kwa juhudi na kwa bidii. Hakikisha unaweka bidii yako na juhudi zako kwenye kazi. Watu wengi hawako tayari kutafuta vitu kwa kina. Wako tayari kuendelea tu na mambo ya kawaida. Tengeneza, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa nguvu zako zote. Ndio maana wanasema kwa wale wanaosali, wanaomwamini Mungu, kuna neno linasema muabudu Mungu kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hata huku kwenye ujasiriamali, na kwa sababu nakufundisha mimi mjasiriamali, fanya kazi kwa juhudi na bidii zako zote. Ni kazi gani unafanya? Kile ulichopewa. Wewe mwajiliwa, uwe mna uwezo huo wa kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi. Kama nataka kufanikiwa, kujichomoa huko, fanya kazi kwa bidii na juhudi zako zote. Lakini jambo lingine la tatu, kitu gani ambacho kinaweza kufanya uweze kufanikiwa japo umezaliwa mahali ambapo yamkini umebezwa, yamkini wazazi wako wanakubeza? Jambo lingine, tengeneza vyanzo vya kifedha. Vyanzo vinavyoingiza fedha. Lazima unapokuwa hapa uwe na vyanzo vinavyoingiza fedha. Unanitazama, una chanzo gani kinachoingiza fedha? Una duka, una ajira labda yoyote unayoifanya ili kuingizia fedha, una kazi unayoifanya, una shamba, una kitu fulani unakifanya. Lazima uwe na vyanzo. Watu wengi wanafikiria kwamba itatokea tu, na mara nyingi. Kwa hiyo wewe tengeneza vyanzo vingi. Unaweza unakuwa na chanzo hiki, unakuwa na chanzo hiki, na unaweza. Shida ni kwamba unataka uwe na vyanzo vingi leo tu, haitawezekana. Vyanzo vingi vya fedha vitakusaidia kuweza kujikomboa kutoka kuachana na kuwa tofauti katika familia yako, kuwa tofauti katika jamii yako, na kuwa tofauti na katika mbalimbali. Lakini jambo lingine, tambua namna ya kutunza fedha.
Mafanikio yako kwenye kutunza fedha. Nazungumza na wewe, inawezekana hauna akaunti ya benki, unatunza hela mkononi. Inawezekana hauna hata M-Pesa, fedha yote inayoingia mkononi ni kuila. Nataka nikwambie, hautaweza kuwa tajiri na uweze kufanikiwa. Hakikisha unatambua namna ya kutunza fedha. Ni namna gani utunze fedha? Ni jinsi gani utunze fedha? Lazima utengeneze hivyo. Lakini jambo la mwisho ambalo natamani nimalizie, bidii nitamani nimalizie kitu kinachoitwa kuhakikisha unatumia hekima na maarifa. Hekima na maarifa ni vitu vya kawaida sana, lakini ni hekima gani unazozitumia wakati unasaka mafanikio? Ni hekima gani unayotumia? Kwa sababu naweza nikasema kama nilivyosema mwanzo kwamba unaweza kuwa tajiri hata kama umezaliwa familia maskini, ukatumia wakati mwingine hekima ukatumia hekima mbaya, ukaanza kudharau ndugu, ukaanza kumdharau baba, mama yako, majirani, yani unadharau kabisa. Hiyo sio hekima. Lazima utumie hekima na maarifa. Yale yaliyo mema yathamini, yale ambayo unaamini kwamba yanaweza kukusaidia yathamini. Kwa hiyo wewe ambaye umepata neema ya kunitazama, hakikisha unatumia hekima na maarifa. Hekima ni kuzungumza, hekima ni kujadili, hekima ni kusikiliza, hekima ni kufuata yale uliyoyapanga, hekima ni kutekeleza, hekima ni kujinoa zaidi. Uwe mtu yani unajinoa, na yenyewe ni hekima. Ili jambo lako likuze zaidi ni hekima. Kwa hiyo hakikisha unatumia hekima, akili na maarifa. Ewana St. Marcus Open School ni chuo ambacho kinapatikana hapa kusema kwenye Kahama. Umeona bana? Kwenye Kahama maeneo ya Nyakato Mnarani. Ukifika hapo maeneo ya kusema ya Nyakato Mnarani utakikuta hiki chuo. Ni chuo kinaitwa St. Marcus Open School. Bana, hichi chuo ndugu yangu ni chuo ambacho kinafundisha vizuri sana. Kina walimu bora kabisa, walimu wenye uelewa mzuri, walimu wenye weledi, yani walimu ambao hata ukileta mwanao atafundishwa vitu kusema labda kwa mkupuo. Kwanza fani zipo nyingi. Kama anajifunza IT, basi wana masomo pia ya ziada. Kuna ka English course, ana Kenya pale safi kabisa. Kuna entrepreneurship, entrepreneurship. Ipo, umeona bana? Masomo kama hayo. Lakini nikwambie kitu. Nikuibie siri. Nani huyo St. Marcus Open School? Hakuna mpinzani. Hakuna mpinzani. Na ukitaka kuamini hilo, leta mwanao. Mimi nakwambia leta mwanao utaona mwenyewe. Wewe ukileta mwanao hapa ndio utajua kwamba hichi ni chuo ambacho kimekwenda kuna shuleni. Mimi nakwambia kila na ukitaka kufahamu hilo, si ndio bana? Fika maeneo ya Nyakato, si ndio bana? Mnarani. Na kina walimu ambao ni bora kabisa, walimu wenye uweledi. Kinafundisha fani mbalimbali. Fani mbalimbali ambazo zinaendana na wakati. Ada basi ni kubwa, ni kawaida tu. Yaani ni ada ya Kitanzania kabisa. Na hapo chuo kipo katika hali nzuri. Unasema mchezo nini? Kila mazingira bora. Umeelewa?